Hadithi za zamani sana kwamba kuna mambo mengi matamu na yenye maana. Then akatazama umbali wa maisha yake, kozi bado ana deni la urithi wa damu yake. Maisha ramani ndo hisa aliyopata, nyumbani atarithi nini zaidi ya jembe na vipusa eh? Madogo nao wamtazama kwa machale, kiduchu anachopata mradi nyumbani wa kale. Yes, life tough na ngumu kesho kuipata, home elimu alishekosa labda mitani atapata eh? Nguva ndani konge nae kwamba homo ndoke zake, akiamini anako kwenda ndo pato la ndoto yake. Mishe mishe mitaani, pishe pite, mishe pite kwani nani? Kwa nyesu pite first of us a man coast, panga leo hakutuma kama na drop down. Masha itaje raga yo, wanna make you know, blue sea when I tama. Mashani maumivu yako mayoni, na ndoto yake hayoni, na woga wake peponi. Mungu alimwomba kwa imani na akili yake kichwani, giza ikatana usoni na kufunika ramani. Japo sawa ndoto nyingi nazo zinaleta kweli, vipi sasa kuhusu hizi zinazoleta utajiri? Sinaweza kutabiri, akili nyingi na siri, ndo maana Mungu akampa mwongozo wa jambo. Dhiki tabu mitaani hapendeki, vipi apate mani gani? Upendo feki taki kutoka watu fani, na wezi wakamshika shaga mweke kilingeni, akawa bonge la jambazi mixa mangamizi. Polisi akawapa kazi kumsaka ndani ya jiji, mwisho akamkuta nyege kisha jidunga kizizi, hata kongea hawezi kaganda kapumanizi. Come on, get dropped down. But shy, tight, you rock, I don't wanna make you to know. Play, you'll see when I tomorrow. Cool, real, move, believe.